Uko na Bahati Kashasha, sauti ya uhuru, shangwe ya habari njema. Leo hii nikikuletea shuhuda mbali, shuhuda kubwa, maajabu makubwa sana ambayo Mungu anayatenda kupitia watumishi wake Apostle Kashasha na nabii mke Bahati Kashasha kutoka sauti ya uhuru, shangwe ya habari njema, Kigamboni, Maweni, Dar es Salaam, Tanzania. Kwa hiyo karibu sana, nikukaribishe ili ukaziangalie, ukazitazame shuhuda hizo, ili upate kuomba, upate kujiunganisha, ili Mungu apate kukuhudumia kupitia shuhuda hizo. Naamini kabisa ya kwamba yupo mtu anateseka na hajui ya kwamba Mungu yu hai na yu tayari kwa ajili ya kumwokoa. Kwa hiyo leo hii nimekuletea ushuhuda huo mbali. Ewe unayeteseka, uliokatishwa tamaa, leo hii ni siku yako. Unapotazama shuhuda hizi, hakikisha ya kwamba unajiunganisha na ukaombe pamoja na shuhuda hizo. Mungu atakuhudumia. Mwambie Mungu kitu wakati unazitazama shuhuda hizo. Mwambie Mungu, kwa sababu nimejua na nakuona ya kwamba unaweza kutenda mambo makuu ya namna hii. Nami leo Bwana nakuomba usinipite leo. Nakuomba Mungu, kama ulivyotenda katika maisha ya mtu huyo, leo na mimi tenda kwangu. Ninakusii leo, naomba usikie kilio changu. Tenda kama ulivyomtendea huyo. Nami gusa tatizo langu hili. Nami gusa watoto wangu hawa. Gusa hili. Mwambie Bwana, kulingana na haya ambayo unajua wewe na unayoona wewe yanakusibu. Mungu yupo kwa ajili ya kila mtu. Hata kama ulikataliwa na wote, lakini yeye yupo kwa ajili yako. Alivaa mwili, alijishusha kabisa kwa ajili yako wewe. Alimwaga damu kwa ajili yako wewe. Ndio maana anasema kwamba alitununua kwa damu ya thamani. Alinunua kila kabila, kila taifa kwa damu ya thamani. Kwa hiyo ni kwa ajili yako. Siku hii ni ya kwako. Ushuhuda huu usiwache kuondoka bila Mungu kukufungulia, bila Mungu kukuweka huru. Unaweza kaurudia mara nyingi sana. Lakini pia usisahau kuwapenda na wenzio. Na wenzio unaweza ukashare na watu wengine, ili nao Mungu akaweza kuwahudumia vile. Haleluya. Nikukumbushe ya kwamba usisahau kusubscribe kwenye YouTube. Kwenye YouTube ili kwenye mitandao yote ya kijamii, YouTube, Facebook, Instagram. Usisahau kusubscribe ili tunapotuma ujumbe au kipindi kinapokuja uwe wa kwanza kabisa, kikiwa cha moto, ili upate kujiungamanisha katika mafuta yale, ili na wewe upate kuwekwa uhuru na upate kumjua Mungu zaidi na zaidi kila aitwako leo. Karibu sana uhudumiwe. Amen. Ninamshukuru Mungu. Jumapili iliyopita mwaka jana nilikuja mahali hapa. Kwa kweli toka nimekuwa mimi na shida ya kukohoa sana. Nikiinama na kohoa, hata nikisema niliweke ubavu tu nilale hivi na kohoa. Nikifanya kazi ngumu na kohoa sana. Kwa hiyo maisha yangu marefu sana nimekuwa nikiishi katika hali ya kukohoa. Na nimetibiwa sana maeneo mengi sana. Lakini katika matibabu yote hayo hawajawahi kuona hasa ni kitu gani ambacho kinanisumbua. Hiyo kohoa makana kwa mbele. Hiyo kohoa imekana hiyo kwa mbele. Ni muda mrefu toka usichana wangu, kabla hata sijaolewa. Nilikuwa na kohoa kwa tena. Lakini kukohoa kukaendelea ni kukohoa. Mpaka kuna mwaka 2004 wakasema kwamba nina TB. Wakanipa dozi ya TB, nikameza vile vidonge kwa uaminifu kwa miezi 6. Nilipomaliza, baada ya muda tena nikaendelea kukohoa, wakanipima tena x-ray, wakasema nina TB tena. Kwa hiyo hapo nikasema hapana, hiki sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo nikaendelea kumtumaini Bwana. Lakini cha ajabu, na kipindi chote hicho mimi nimekuwa nimeokoka. Naenda naombewa, na nimeombewa na watumishi wengi tu kila mahali. Lakini sijawahi kufika mahali labda nikaombewa hii shida ikajulikana. Yaani hamna aliyeiona shida yangu. Lakini nilipofika hapa Jumapili ile iliyopita, kweli mtumishi wa Mungu mama Bahati akaona shida yangu kwamba nina shida kwenye kifua.
na hiyo shida aliitambua kabla hata mimi hajaniona. Alipokuja binti yangu hapa akamuuliza kwamba je, mama yako huwa ana shida kukohoa? Gloria naye akakiri kabisa kwamba akasema kweli mama yangu amesumbuka sana na kikohozi. Basi mtumishi wa Mungu akamwambia tu kama utapata neema basi umlete. Kwa neema ya Bwana ndio juzi nimefika mahali hapa. Kweli mtumishi wa Mungu ameniombea, na baada ya maombi nikajisikia mwepesi sana. Kifua maana kilikuwa kinakuwa kizito, lakini baada ya maombi hapo nikajisikia kwa kweli mwepesi. Kwa hiyo nilipotoka hapa nikawa nakiri tu kwamba mimi nimepona. Niliporudi nyumbani Jumatatu ile nikasema ngoja nifue nguo. Nikachukua nguo zangu nikawa nafua na inama nafua. Kweli ni kitu cha ajabu sikukohoa. Haya. Baada ya kuwa nikamaliza nguo nyingi tu nikamaliza. Yani najipa mazoezi na wakati wa kuomba napiga magoti na sujudu. Kwa kweli mpaka sasa hivi kikohozi kimekatika. Mimi nitaka kumshukuru Mungu sana kwa uponyaji ambao nimeuona katika mwili wangu. Mwaka kweli 21 huu ni mwaka kweli ambao sasa namuona Bwana kwa upya kabisa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Yesu sauti ya uhuru, sauti ya uhuru, shangwe ya habari njema. Haya watu wa Mungu wote, kutana na watumishi wa Mungu, mchungaji, mtume na nabii Bahati Kashasha na Bahati Kashasha wakishirikiana na watendakazi wengine kuhubiri habari njema ya uhuru kamili na umoja kwa wote. Ni katika kusanyiko la huduma ya maombi na maombezi, uponyaji, dua, neno la kinabii pamoja na ushauri. Acha kuteseka, Yesu Kristo anaweza. Tupo Kigamboni Maweni, Dar es Salaam, Tanzania. Jinsi ya kufika: kwa wanaotokea kivukoni au feri, panda magari yanayopitia Mji Mwema, shuka kibao cha pili cha kanisa na utaona bango. Na kwa wanaotokea njia ya Mji Mwema kuelekea kivukoni au feri, shuka kibao cha kwanza cha kanisa. Na kwa wanaotokea daraja la kisasa la Kigamboni kuelekea njia panda Maweni, wataona bango letu hatua chache baada ya kanisa la KKKT Maweni. Kumbuka, ni maombi na maombezi, uponyaji, dua, neno la kinabii pamoja na ushauri. Kwa taarifa zaidi wasiliana nasi leo 0716055555 na 0756705555. Watu wote